mpaka kule kwenye nyumba ya Juma. Nafikiri ndio kinaenda hivi. Yaani nataka tuelewane vizuri. Ndio. Kiwanja chako hiki kama kinaishia pale. Ndio. Hapa kwenye ramani kinasema mita 20. Ndio nakuuliza kwa uelewa wako. Ndio. Kama ndivyo. Maana yake ni kwamba Juma hii nyumba yote ya zamani na kila kitu wamejenga kwenye kiwanja chako, si ndio? Ama sio? Itakuwa ni hivyo, lakini hii kitu kama vile tuelewane naye basi kiujirani. Na ile imani ya kibinadamu, lakini ukisema nikifuata sheria kweli itabidi abomolewe. Sasa wewe hapa kwako ndio na hapa kwenye kiwanja cha huku nani aliyetangulia? Aliyetangulia kujenga ni Mheshimiwa Samaga kufanulia. Unajua hapa kuna sitofahamu kwa hao wanaotumia sawa. Muda mrefu anakuja anachimba pale, ananiambia amekuja si Mansuri amechimba au si kugusa hapa. Ndio Mansuri nahisi yule pale jamaa. Ndio maana kidogo akili yangu na yeye inaenda tofauti. Tugonganisha sana. Sawa. Sasa ni hiyo. Sawa. Hii nyumba imejengwa mwaka 2011. Sawa. Hichi kiwanja hapa kilianziwa kupimwa kile pale ambacho wanakiingilia. Wewe mwenyewe kasafiri, hawajaelewa? Kasafiri, fundi mota. Kilianza kupimwa kile pale kiwanja. Inawezekana hawa wajua walianza kupima viwanja. Kile cha kwenye kona wakaacha kupima. Wakarudia kaanza kupimia kule juu. Wakawa wanashuka. Hichi kiwanja kaja kabanwa. Ilikuwa tugawane mimi na huyo na mimi hichi kiwanja wale wapimaji wakasema wakatuambia pesa nyingi. Tukashindwa. Alikuwa ni kadogo. Tumenunulia kiwanja zaidi ya mara 20. Wanaokuja na kiangalia wanakimbia. Huyo akaja kauziwa time ya mwisho na mwenzake Mwarabu mmoja hivi. Kauziwa kina msingi. Haujaisha. Sawa. Mbona kuna tofali hapa? Tena akasema mimi mwizi umebeba tofali zangu sina nini. Sasa ndio jirani wa wapi huyu? Alipofika akanyanyua nyumba haraka. Nyumba ikaisha. Akaniambia wewe unatakiwa ubomoe hapa. Mimi kahisi labda kidogo haiko sawa. Ubomoe. Aliyepima unajua hata umewekewa hapo jikoni yako hujui. Unabaki na danudana pale. Hao wanaopima wanakuja kutuchanganya. Akipima na sijui anafanya sio anaona vipi anakuja anaweka alama hapa kesho anahama. Kisha anakuja anaweka hapa. Sasa hivi nimekuta kama wamechimba. Sasa tulikuja asubuhi. Sasa nimekuja asubuhi umepima na nani? Tendati kanipigia simu mapema kwamba wai pale atakuja mkuu wa wilaya. On time nikawa niko hapa. Nakuta ameshachimba ananiambia umeona nimekuja nimeongea mashine ya Kiingereza ni lugha. Sio taalamu ni lugha. Mimi nikaanza kubomoa hizo tofali, tengeneza ukuta mwingine. Lakini mimi nifundishe imara, akasema mbona futi naijua. Nikaanza kupima kwa kuanzia, nikashuka hivi ukuta tena afanye ujenzi fulani. Akasema sibomoe tofali ngoja nione mwisho wake. Nikamuulia mtendaji akasema mbona wataalamu hawajaje? Na mkuu yeye hajafika. Sasa basi yeye endelee kusubiri. Ndio kama hivyo. Lakini nyumba hii hapa wanaokuja kufanya ujanja kwanza Mungu mwenyewe anawalaani. Huyo mwenyewe anaijua, alishakagua zaidi ya mara 100. Lakini mgogoro haufiki mwisho. Wanakagua na wewe mwenyewe umeshindwa kabisa kujenga hapa huo ukuta. Huo ukuta? Hiyo fence. Kwa sababu huwezi ukajenga katikati ya eneo ambalo kila dakika kuna vipimo vipya. Waliokuwa wanakuja kukagua mara kwanza ikiwa najenga niko sahihi. Sawa. Na ndio maana wanaokuja kukagua hapa ni tofauti na waliopima hivi viwanja. Sawa. Wanakwepa. Wanafahamu ukweli wa hapa. Sawa. Hata wanakuja kanisani kwamba nyumba miaka mingi anafahamu ukweli wa hakuna kilichozidi wala kilichopungua. Mimi mwenyewe nilitafuti nikaweka hapa alama nikajenga kwa uaminifu. Sasa hawa wanakuja kupotosha. Huyu hapa amenunua kiwanja hichi sasa kwanza hajui alama yake kwa wapi. Na nani aliyopima hivi viwanja? Mimi nafahamu mpaka majina. Sasa huyu amekuja ajua na nguvu. Ndio maana kwa tegemea naone nguvu yake ni wapi. Hichi kiwanja kilikuwa kimebaki mita 12 baada ya kuwa umepima. Tukataa tukigawane na jirani yangu. Wakatuambia pesa nyingi waliokuwa wale wapimaji. Tukakiacha. Sasa wakawa wanakuja wanaangalia wanaondoka, watu wanaangalia wanaondoka. Time ya mwisho ndio huyu anayejua kesi. Kwamba nyinyi ngibumeni mmeniingilia. Sasa nyinyi upande wenu mita ni 15, shangaa sema si 14 si ngapi soma itengenezaji. Ndio kuja. Kwa hiyo sasa wewe Bwana Juma
kwa uelewa wako wa hapa ni kwamba hapa huu msingi aliyojenga ni wewe. Ni wewe. Kwa hiyo umejenga msingi kwenye mpaka wako. Kwenye mpaka wangu, mwisho wa mpaka wangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unajua mpaka wako unatembea hapa, wala sio huko. Sio kwangu mimi huko. Huko msifiki. Kama nimejipunguzia sijui, lakini mimi najua huku sifiki. Na nilifanya vile sasa kelele. Sawa. Lakini wanafanya kelele wale wataalamu, I don't know. Nakubaliana na wewe. Sijui kuna shida gani. Mimi nakubaliana na wewe, unajua kama nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kwa sababu hapa ramani yao inaonyesha kwamba hiki kipande cha mzee ni mita 20. On the ground inaonekana ni mita chache zaidi. Jambo ambalo mlipaswa toka mnafika hapa, wakati na wauliza hapa, mlipaswa kunijulisha kwamba tulipokuja hapa tumekutana na utata huu na huu na huu. Na mimi naona hii migogoro inakuwa haishi kwa sababu wataalamu wanapofika kutekeleza wajibu wao hawataki kuwa wawazi na wakweli. Wapo wawazi wachache na wanaomba kama tunataka kiwanja, tutatafuta kiwanja kikubwa hapa, kiwanja hichi hakitoshi. Wanaokuja ni wale ambao sio waaminifu. Sio kweli. Sasa mzee wangu tujue. Ndio. Kwa sababu mimi nakuja hapa, mimi nikija kwenye mgogoro, ndio. Yaani huu mgogoro wenu, yaani mimi nakuja kuumaliza. Ndio. Shubada.